nello stesso inizio Sarah via e che il video c'era con l'intendo che vedi che ne è quel pene che quel pene che quel pene che di qua cosa quello di qua cosa quello c'è alama quello c'è alama katika storia yeah. Mi si accumbuca ndio tulifanya kwa Macbeth kwa Saidi ndio ndio nakumbuka nakumbuka na kuna picha tulipiga pale picha hiyo basi tumetumia atukurusha kile kipindi manake ndo katika matatizo wakafungua wakafungiwa miezi sita ndio tulifanya pale tulifanya na Zanzibar nizungumza the corner nizungumza na basi zile zile CD zipo zipo lakini hauwezi kuzirusha hauwezi kuzirusha kwa zito unyewe mnakumbuka ile mimi msahau huyu ndo kanikumbusha yani na kile ndo kisa hasa tukumbuka tukaamua tuje tukutembelea. Ala? Ehe. Ehe, leta habari. Ah, kwa sababu kile kipindi kwanza kijaruka lakini wale wafanyakazi wa Iman Media. Ndio. Wengine walikuwa nasoma pale Mungu. Naam. Sasa kuna kijana mmoja ambaye tuko naye Tanga. Yeye alikuwa mwalimu Sagara, akaenda Mungu kwa ajili ya kuongeza elimu. Naam. Vijana sasa Morogoro wanamuhadithia kuhusu vijana watatu wa Tanga. Mhm. Yeye akajifanya kama hatujui. Naam. Wale wakaanza sasa kuelezea. Na kikubwa zaidi reference ikawa ni kile kipindi. Sasa yule alivurudi Tanga ndo akawa anatuelezea. Anasema nyinyi mnadhani ni hapa Tanga lakini nimejulikana kote huko. Ukamwambia hao watu Morogoro tujuaje sisi hatujafika Morogoro. Hakijafanya kipindi Morogoro ndo akatuelezea kile kipindi hile. Naam. Asema pamoja akikurusha yoani. Lakini kuna baadhi ya watu walipata kukiona na kilihiti kwa sababu ya kile kipindi chenyewe. Mashallah. Asema basi kwa sababu tulifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tuambie basi unasema nini? Mimi miaka mingi mimi mzee nishasahau. Tuambie siku yetu tuzungumza kitu gani? Kasi mwa kumbuki. Mimi nakumbuka hasa mada na mazingira makubwa zaidi kwanza ilikuwa ni kuhusiana na swala la harakati na changamoto zake pamoja na historia katika jamii ya Waislamu kwa sababu ndio ilikuwa kipindi kile tumetoka kwenye vuguvugu kubwa la sensa 2012 ilikuwa ni sasa hii kabisa na ndio kipindi kile ilikuwa kuna harakati kubwa sana kuhusu swala la sensa ya kuonesha kwamba watu katika kujadiliana kwamba wahesabiwe wasihesabiwe kwa Waislamu ni wachache Tanzania ndio katokea jambo hilo ndio ile swala sasa ikatokea ile vuguvugu kwa pale papa kumekuta mambo mengi sana sasa ni sensa ya 2022 watu wengi wanafuata vitu wahesabiwe wasihesabiwe kusema hata kwa hiyo baada ile vuguvugu kwa sababu unajua kuna kitu kimoja kilijitokeza baada ule muongozo ulivyotolewa kwa shura maimamu alafu pili ikatokea ile tamko la mwanzo kabisa lilotokea pia na pamoja na mufti kipindi kile mufti Simba kwa pamoja kwa bwana kutokana na hali inayokwenda kwa Waislamu hatuwezi kuhesabiwa paka kipengele cha dini kimo kwa sababu takwimu zinazotolewa tunapotoshwa nchi hii. Sasa ile jambo lilivyochukuliwa ile tamko la kwanza lililotoka watu wakasema naam tunatembea na tamko hili na sisi tunaenda nalo na ule muongozo uliokuja ukawa kama umegandamiza pale tukatembea nalo. Kwa hiyo kitu kikubwa tulichojifunza na kuiona ile jamii ikawa kumbe imeamka. Historia yetu tukaielezea. Tukapata wigo mpana kuwafahamisha mambo mengi sana Waislamu. Sasa baada ya pale mwamko ukawa ni mkubwa sana katika jamii na hafla jambo lile kwa kweli lilikuwa gumu sana kutanga. Naomba ruhusa nikwambie ni kama kama naam. Ile siku 2012 2011 mimi nimealikwa chuo kikuu cha Iowa Marekani. Tukafanya mjadala. Dakika 45 nazungumza, dakika 15 maswali majibu. Amenandika Professor James Giblin. Ndio. Ameandika kitabu cha majimaji kwa. Nimezungumza vizuri. Mtaalamu zimekwisha, maswali majibu. Kumbe wale hawakupendezewa na yale nilieleza mimi hawakuyapenda. Kwa Mwalimu Nyerere ameingia kwenye uongozi kwa msaada mkubwa wa Waislamu. Na Giblin nimefika ofisini kwake kanionyesha kitabu chake. Na wao wanakisomesha pale kwenye idara ya African History. African History wanacho. Na wale nazungumza nao mimi ni professor of history. Wamekuja pale. Sasa
wao ni wajanja, wana uzoefu mbali. Maswali na majibu, wakanawekea swali moja mwisho kabisa. Wakanambia, kwanza mwame ndio, wewe msoma. Yaku unasema Waislamu kwa wanaotembea katika elimu. Mimi tunataarifa wa mkeo kasoma, na kasoma hapa Marekani, kasoma ene Columbia University, na kenda kusoma tena nani, Notre Dame. Vipi unasema kuwa, nyinyi hamsomi? Maka utegemee mtu kama profesa atoe hoja kama hii. Yaani ukipata mtu mmoja akasoma ndio basi ndio mzima amesoma. Yaani watu hawaoneshi, hawaoneshi ile athari iliyokuwepo kwenye jamii kwa upande mkubwa. Nikamwambia ni kuwa, kaambia sawa. Mtu akasoma kama kama. Lakini ni mtu ambaye hata kutaka kumzuia, huwezi kumzuia kwa zile maksa zake. Lakini uwezo wake. Lakini kuna mambo amemfanyia ya kumpunguza speed. Hakutaka bakia kama mwalimu chuo kikuu cha Islam kabisa. Wanasema hey, benefit ya M. Sasa tukumaliza pale, nimetoka pale bwana salama salimini. Kwa sababu nilikuja swali la mwisho. Nasema bwana, nyinyi msilalamiki Waislamu wa Tanzania. Nyinyi ni minority katika Tanzania. Tunazo sisi takwimu, tunazo hizo za CIA 2011 za CIA tunazo takwimu. Nini minority takwimu za dunia nzima? Swali limekuja, mimi nimeshoka. Kwanza wanawataja CIA takwimu zao. Mimi nani nina takwimu zingine? Nazo takwimu na kwenye kitabu cha sexism zimo. Ndiyo. Basi wallahi nakwambia, wallahi nakwambia, ni mimi nilikaa pale, nisimama pale njomba dua. Mwenyezi Mungu nipe jibu la swali. Nitoke hapa mimi sijafedheheka. Na ume wako utoke kichwani. Wallahi nimeomba dua. Bwana Allah anaombwa na Allah anatoa pale pale. Sasa jibu lile pale. Hata siku moja alikunijia mimi. Nisikilizeni jibu hili. Mimi na incident mbili katika maisha yangu ambayo mimi mwenyewe nilipata shock. Siku moja na hadithia maandamano ya mwanzo kabisa alipokamata mashehe, tunakwenda Central Police kuwatoa mashehe. Tumeondoka msikiti wa Mtoro saa 7:30. Maktaba tulikuwa tumekwenda kuwatoa mashehe. 93. Jua kali. Kasimama Sheikh Waziri Ramadhani katika kuhamajisha, akasema jamani, mnaogopa nini? Huu ni mtihani wa Allah huu. Hii Badri. Mashehe wetu wanakamatwa kwa fedheha usiku kama wezi. Nyenye mkae kimya, mshindo kutoka kuwatoa pale Central Police pale. Mnaogopa nini nini? Hapo muamini kama Allah, kauli yake ni thabiti. Ahadi yake Allah anatimiza. Hey, yule mtu bwana wa Ramadhani, mimi mtu namuogopa sana yule. Kwa mara yangu ya kwanza mimi nimeona watu hafu wabadilika. Ni shekhe, nimesikia adhani ya kuna msalani. Ile hofu ile nikuta pale, nimeona ile leo. Nikasema leo ndio ile siku imefika leo. Wallahi ninge kusema leo ndio siku imefika. Leo hapana salama hapa. Mimi sio ilikuwa msikiti wa zamani. Unakwenda uani kule. Mimi natoka kule uani, nije nichukue udhu hapa msikitini, hakuna mtu. Natoka mbio ni wai mimi, naona bendera ya juu nyeusi imeandikwa la ila ili mtu kashika namna hii. Kumbe bendera bwana katika nani haya mambo muhimu. Mimi nakimbiza ile basi, hatujafika Mnazi Mmoja, wallahi limenyesha, limetanda juu, limetanda wingu inamkumbua. Sasa siku mimi nahadithia mtu mmoja mimi simjui hapa, anasema Mohamed Sal kweli kweli, mimi nilikuwepo na mvua ilinyesha. Kwa sababu hawa wanaweza kusema huyu katunga tu hamasa tu, akasema mimi nilikuwa nilikuwa hivyo hivyo. Ghafla Mwenyezi Mungu ameleta wingu, mvua ikatokanisha. Sasa turudi ya Highway University. Nashukuru. Akaambia Profesa Gibu yule pale, yeye anajua historia yetu na kanda kitabu cha Majimaji. Nyinyi wote maprofesa wa history, nataka mniambie
ni inchi gani duniani imevamiwa kutoka nje kama Tanganyika wakutule ni jema nusikati kwa leilita kama inchi yetu imevamiwa na Wajerumani halafu wakasimama minority kupigira nao kuondoa ni inchi gani hakuna wale usimama kupigana na Wajerumani na Islamu ambao majority na nenda, nenda, nenda mahenge pale Songea utakuta makaburiano majenerali karibu 67 wamezikwa pale Waislamu unasema 3% 4% wale Waislamu wakafanya khiana kubadilisha historia ile kuwabatiza kwa majina sio yao ili watu wakati kusoma ule mnara waone majina sio Waislamu wanaogopa kusoma majina ya Waislamu huyo anamuita Songea Mbano jina lake Abdullah. Huyo anamuita Mkomanile hana jina la kwanza. Huyo jina lake ni Khadija Mkomanile. Wakambatiza pale na wanamuita Jacinta. Tena katoka huyo padrio katoka Peramiho. Nikambia hii ndio historia yetu. Nyinyi mnasomesha kitabu cha Abu Sa'id hapa. Watu gani walijiunga kuleta vyama hivi vya kijamii kwamba na wakoloni? Tumekuja after session watu 9 6 wote Waislamu, watatu ndio Waislamu. Halafu hapo ulipoona Waislamu kuwa hii itakuwa cha Waislamu tu kwa hapana, sasa sisi tunachangia jamii ya Islamia ili sisi tuwe huku kwenye mambo yetu hii jumla jamaa. Jumla jamaa watu wote. Watu wote hii. Wanabadilisha taa ile sasa iwe ya siasa. Poliko subcommittee nane liko ndani mle kwa viongozi wa Kiislamu. Sheikh Hassan bin. Wanazungumza kumleta Nyerere katika uongozi. Wanataka kuunda tano. Kwanza ingia taa alafu tano president. Waliokwenda kuzungumza na Hamza Mapachu. Na siyo, kienda Abu Sa'id, hali mimi tambu, na mwenye jua wa Hamza kubwa na Mapachu. Vimu kwa mwenye zile. Hii ndo isi, tizameni harakati za uhuru, Nyerere amezungukwa na nani? Kuna mtu anatania siku zote, Mohamed nipe picha ya maaskofu wamesimama na Nyerere katika kupigana uhuru. Nikupa milioni moja. Sasa kwenye maskara, siku nyingine nimeenda kupa milioni moja. Na nini mtu utajiri? Nitakupa milioni 100. Wewe utasema milioni 100 bwana. Na ndo bwana mbona nifumbona fiesta hii? Kama utakuzungukulipa zile na sinipe tu bwana, mimi nitapata wapi maskofu na Nyerere wa kutupigania uhuru? Hii bwana. Ya sensa. Lakini unapokuwa tuna sisi kuwa ni watu laini, wanasema tu kuwa Kristo nchi ya Kristo. Nchi ya Kristo vipi? Mbona mkuikomboa kwa Uingereza kama nchi ya Kristo? Kwa hiyo wakati ule sisi tunasema wekeni kipengele cha dini. Wameogopa kwa sababu ukweli ni kwamba za mwisho za sensa za mwisho wakati wa mkoloni ilikuwa inaonyesha kwamba majority Tanzania Waislamu ni majority. Sasa sisi tunaoa wake wanne, tunaozana bila wazazi wa mpango. Iweje hafla tumepungua? Kuna genocide gani hapa katikati kubwa imetokea? Kiasi cha kwamba sisi tukarudi nyuma. Alafu kuna kitu kimoja katika kile kipindi ambacho tumekielezea. Ilikuwa ile historia baada kuelezea watu wameshaelewa. Maana mkuu wa wilaya ya Mkinga akajisifia akasema hivi, hao vijana wa masasini waje huko nitakamata mimi. Sisi tulipotufikia ile salamu ndio tukaamua kwenda wapi? Kwenda Mkinga. Sisi tumepata zile salamu kwa sababu sisi tunakuja huko kwa Mkinga. Na wakati kwenda Mkinga hali ilikuwaje kwa maskari? Maskari walikuwa wakichukua sisi maadui, sisi tunapinga serikali, sisi tunaeneza chuki, sisi tunataka tuondoe ule umoja wa kitaifa. Sasa wametukamata, mako wametukamata, mabunduki manini wanatupeleka pale kituoni. Hadi wale polisi ambao hawakuwepo zamu, lakini wanachijenzi, wote walikuja. Alafu sisi tukaweko kama kikao, ule mkuu wa kituo na ule mkuu wa upelelezi wakawa wamekaa, wanatuhoji sisi. Sisi bila wasiwasi tukawa tunaelezea. Katika moja kuelezea, tukawa tunatoa zile takwimu. Ukienda airport, takwimu wanatoa hizi hapa, Kristo idadi hii, asilimia hii.
ukienda katika vitabu vya geography waonesha Wakristo takwimu zao ni hizi, ukienda wapi takwimu zao. Sasa tutaudha tukaanza, je, hivi ni kweli? Wao wamezipata wapi? Wao wamezipata wapi kati sensa ifanyiki na dini? Eh, weka kipengele cha dini. Kwa weka kipengele cha dini ili huu utata uondoke, ndio tunachozungumza sisi. Basi pale pale wa polisi wakagawana. Eh, bwana, hii story pale pale. Pale pale bwana aligawika bwana. Ile sijui tension, sijui piga, yote kaondoka. Watu wasema kweli. Sisi tumekamata walikupanisha. Paka alfajiri make pale hakuna maji, kuna shida kwenda ya maji. Askari wakanunua maji dukani wakatuletea tuchukue udhu tuswali. Subhanallah. Na tunauliza wakasema hivi, wakasema hivi. Sasa hivi kuna nani mkaojiwe tu. Make tuvozungumza pale ni vitu ambavyo tukasema hivi, kwa nini sisi tunakataa? Tunakataa kuna sababu mbili. Hizi za kidunia. Lakini kuna sababu za kiakhera. Ili upate nafasi ya kwenda kuhiji, watu wanaangalia takwimu, mnapewa nafasi nyinyi na serikali ile kulingana na ile dienu. Kwa hiyo sisi tunapata nafasi kidogo kwa sababu tunaonekana sisi tuko wachache nchi yetu. Kwa kuna watu wanakosa haki ya kuabudu nguzo ya tano ya dini yetu tunaitetea. Kwa sababu takwimu zinaonekana sisi ni kidogo. Watu wengine ni wengi. Sasa mtendaji hija wengi. Kwa sisi hatuwezi kwenda hija wengi. Kwa nafasi tunazopewa tunapewa chache. Kwa sababu watu wengine wachache. Kwa sababu watu wengine wanachache kwenye nchi. Sasa hii inatunyima haki kiibada. Tunataka kipengele cha dini kiwepo ili jumuiya yote duniani ijue tuko wangapi. Hicho tu. Umalize chambuso ni kumalizie. Basi baada ya jibu lile, ule ukumbi ulikuwa kimya. Nashuka pale sasa na kuja kukaa kwenye kiti, anakuja Jonathan Glassman. Huyu ndio mkuu wa idara ya history Northwestern University. Anamwambia Mohamed, nataka tuende Northwestern University tukafanye mjadala kama huu. Unaweza? Kwanza sawa. Mtendeni tena. Wewe fika Marekani kwa kulipa manchi yote ya Umasteti ule ndakataa. Ndakataa tena. Sawa. Na uko kwenye kazi yako ya dawa hiyo. Unajua hapa hapa tumekwenda. Tumekwenda bwana Northwestern. Northwestern ndio dunia nzima wanaongoza katika African history. Katika African history. Jonathan Glassman kutoka pale. Ngani introduce pale. Nikapanda. Nikazungumza. Tena wamenipeleka kwenye ukumbi unaitwa ukumbi wa Edward Mondrane. Edward Mondrane alisoma pale. Na yule mwanamke wa kizungu alikutana pale kama wanafunzi wa kawaida. Na kwenye ule ukumbi umepambwa upambwa vinyago vya kimpeto makonde. Yenye nani? Wenye wanaleta pale. Basi nikazungumza pale. Sasa nilipomaliza maswali ya ile ilikuwa very next ule ilikuwa haida hapakuwa na ile tension kali kwa na aiwa kosheni juu unajua sasa ndokuwa vizuri. Basi akasimama Jonathan Glassman kutoa neno la shukrani, akasema mimi na Mohamed, yeye ananikile, nakumbuka wale wazungu wakija Tanga wewe ndio kiletea wale vijana na hapo nimekuwa na James na nimekuwa na Jeff Brennan wanakuja kutaka kufanya research na kusema ni kwa moja Jeff Brennan kaja kama mwanangu huyu Abdulrauf nimekwenda kumkuta Marekani. Sasa yeye na yeye professor na ndio gari yake ndio kanichukua nikutoka aiwa tumekuwa kama aiwa na Chicago ilipo na first ni kama hapa na Tanga. Basi pale akasimama bwana akasema sema na Mohamed mengi tukubalia, kwa sababu katika watu ambao walifanyia kipitio kitabu hiki ni John Anif mwenyewe alafu akafanyia kipitio Jonathan Glassman na rafiki yangu Jim Brennan, Jeff Brennan. Ukaambia someni hicho. Basi akasema mimi na Mohamed mambo mengi tukubalia. Lakini kitu kimoja ambacho amesema na hiki ndio sisi kimetuzindua ile kutuambia kuwa sitasema alivyosema ya Kiingereza, asema Nyerere came into power through a very strong Muslim support. Asema hili ndio wengi tulijui, tulikuwa tulijui kama Nyerere amekaa pale kwa msaada mkubwa wa Islam. Sikashuka basi bwana, nashukuru bwana.
kasi Mwenyezi Mungu mkubwa. Lakini katika upande mwingine wa siri ulivyo, Waingereza wanajua kwamba strong resistance pamoja na Wajerumani walioipata Tanzania, wameipata kutoka kwa Waislamu. Wao wanalijua hilo. Kwamba hawa ndio walipata resistance kubwa. Ila kwenye historia sasa kuja kuandikwa, yule bwana mkubwa akajifanya kama yeye hawa watu wote hawakuwepo. Alikuwa yuko peke yake. Sasa andikaje historia peke yako?